simu kuna shida nayo, mbona initoi yote? Bas, hiyo sasa ni mzuri, wacha nipostie kina mama Cynthia Facebook. Wanaona watanipigia. Bas, wacha sasa ningoje. Good, so I'm just about to make some adjustments so that people don't realize. Yes, I just stretched a little bit so that it looks natural. Yes, kidogo too, like that in the boobs. Nice, nice, nice. Nobody will even realize. Oh my God. Hey, where are the buttons? It's a touch screen. Sasa unangoja nini? Sulete mkono niku... Petronina. Nachua hata umechoka. Leta hii mkono hapa. Weka fingerprint hapa. Weka mkono hivi. Nani mkono kijana? Hivi. Na hata hako na rasta haki vijana wasikuisi. Ai. Sign hapa. Petronina niku na udaku ingine ndakuambia. Sawa. Sinda likuja hapa jana na mwana. Haya. Pini kiangatia mwana hivi. He. Soma hapo niku pijana. Hey, aki kweli. Hey. Aya, kujia ID yako after 2 years. Ama shika tu wende nayo. Kwa. Mama Otis. Hey, nakuja. Otis, nipige picha hapa inge na chelewa chama. Nakuja. Hey, na kwa tuwe pia ukuja umsaidie. No, mama, kuja unipige na hapa inje ndinaonekana, hapa ndi mzuri. Nikupige na simu gani? Si simu yako ndio clear. Haya, piga. Haya, sawa. Mom, change pose. Sindeni nimechange. Haya, nakaji kwa picha, piga. Mom, uja change pose. Akota nakaji. Mom, unaka queen, rain on us, what? Poison us, mom, we are your rats. No, that is not safe. That poison is not safe. That's just a saying. Why is a saying in present continuous tense, yet it was said in the past? It's blunt. Tuendelea na mapicha yao, hii nguo iko smart queen. Hey. Namu kusmart. Ah, mnadanganya, niko smart queen. Niko smart. Yeah, mams. Mams, so change pose. Sini likuwa hivi. Sasa hizi ni kuhivi. Nime change. Pika. Mami, but try. Hivi. Asali nipigia hii ya Facebook. Weka hii sasa nipigia ya Facebook. Mama, chamu wakiniona. Wataniomba pesa. Watadhani hata nimeshinda jackpot. Pika. Aya, nimepiga. Aya, umepiga hiyo. Sasa piga ingine. Sasa kama siangalii. Watadhani, siku wanajua pahali kamili. Pika. Kama siangalii. Mama, acha kuangalia kamera. Aya, basi sasa siangalii. Piga. Mama, acha kuchungulia. Sichungulii, naangalia lakini sioni. Piga, aya. Hey, mother, mom. Hey. Aya, basi sasa huwa kuna wengine hapo, ni kama natembea lakini sitembei. Sasa usionyeshe huko nyuma watu wajue niko wapi. Sitaki watu wajue bado niko wapi. Aya, twende. Aya. Kuna piga. Unaonyesha huko nyuma. Sitaki watu wajue bado niko wapi. Sitaki watu wajue. Sawa, nimepiga. Sema tokea aje. Naweka sote kwa Facebook. Mama Cynthia akiona hiyo atanipiga. Na sipa atanipigia. Hey, that's my mom. Atanipigia kibere niko na pesa. Mam, sa Facebook unapatanga likes mbili yako na mama Cynthia. Tisu tama heartbreak sikusikii. Si ukweli hata juu ku accept friend request. Ako na 4 friends Facebook na 3 ni sudo account zako za kutext Edgar Ubari na Nairobi Gossip.